Yes, wadau wetu wa Classic Finishes, kama unavyoona wataalamu wetu na mafundi wetu wanaendelea na vipimo kwa ajili ya kuikata laurel oak. Ni mkeka ambao mmoja amazing sana kwa ajili ya nyumba yako, sebleni, chumbani, jikoni, kote inakaa. Kama unavyoona mdau wetu kajaribu kuchagua hii laurel oak, ni rangi fulani hivi amazing, unaweza kuona iko very light, iko very soft, inakaa sehemu yoyote. Kwenye floor yako ya awali, uwe na floor ya tiles, ama ulikuwa umeweka terrazzo unataka kubadilisha, basi laurel oak, mkeka wa mbao, ndo habari ya mjini, itakubadilishia muonekano wa nyumba yako. Iko vizuri, ni 40 kwa siku ya mita moja. Kwa hiyo kama tulivyosema, tuna rangi zaidi ya 12. Unaweza kuona hii laurel oak iko vizuri, inavutia, iko vizuri, inavutia. Unaweza kuona matching pattern zake hizo, zimekaa vizuri, kwa maana hivi imekaa fresh sana. Kwa hiyo wadau wetu popote mlipo, tunazidi kuambia kwamba mkeka wa mbao ndio habari ya mjini kwa ajili ya sakafu yako, na watu wa mikoani msijali, tunawafikia popote mlipo, tumejipanga kwa ajili yenu. Kwa hiyo karibuni sana Classic Finishes, ofisi yetu iko hapa Mbezi Beach Jogoo, kwa ajili ya kupata huduma ya mkeka wa mbao laurel oak, habari ya mjini. Twende na wakati, mkeka wa mbao ndo mambo ya mjini 2021, laurel oak.